Habari za asubuhi Mtumwa. Mimi bwana sijisikie vibaya, nimekuja kukuaga na ndoka zangu rafiki yangu. Mtumwa, mbona lia? Si kila mwanamke anayekuwa na fundi kila ana huruma kama mimi. Na si kila mwanamke atakuelewa kama nilivyokuelewa mimi kitebe kwa wepesi. Kwa nini unamfichia fundi kila mambo yake? Na si kwamba sijui kuhusu yule binti, najua kila kitu. Basi usifiche tena. Hebu mueleze ukweli huyu rafiki yangu. Si mbaya kwako. Huenda ni msaada wako na nafasi yako ya mwisho kuipata. Ni kweli dada. Ulipokuja kwa mara ya kwanza nilikataa katukatu. Lakini ndio hali halisi. Ah, ndio maisha ninayopitia. Vipigo. Dharau. Hata ule mwanamke amelala pale. Tena kwenye kitanda ninacholala mimi na mpenzi wangu. Umeniambia niwapikie. Tena bila hata kujali. Kwanza nikupe pole. Lakini pia niseme, wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Kwa sababu changamoto kama hizi wanapitia wanawake wengi kwa sasa. Na hii inatokana kwa sababu wanaume wamejaa ukatili mwingi, hawajali hisia za wanawake wala thamani zao. Sawa. Lakini wanatumia udhaifu, ukarimu na upole kama uliokuwa na wewe. Ikawa kama fimbo kukuchapia. Lakini watu wanasema hivi. Ili kujua thamani yako, acha kuwazingatia wanaozani au wanaokuona wewe si lolote kwao. Utakuwa mshindi. Kwa sababu wewe ni binti mdogo sana. Una safari nyingi ya maisha na una malengo mengi sana. Kwa nini uteseke kwa kijana kama yule? Asiyejua thamani yako wala kuwa na utu kama mwanaume. Ikiwa ili hali wapo ulipo unaweza kupata mwanaume atakayeona thamani yako, atakayekuthamini, akakupenda kwa dhati na akakufanya kama malkia. Labda nikushauri kitu. Kubali kushindwa. Kubali kushindwa. Yaani ukikubali kutoka pale na ukikubali matokeo yanayokukabili, basi wewe ni mshindi. Yaani utakuwa umeshinda vita yako ya maisha unayopitia sasa. Acha lipite. Fanya kama hauoni wala haumii. Na wala usihofie labda watu wanaokuzunguka, si marafiki, jamaa, kwamba atakuona wewe mwanamke usina thamani, sijui umeolewa, si umeachwa, sijui kwamba unaishi na mwanamume kakuacha. Ni maneno. Cha kufanya jali thamani yako wewe kwanza. Alafu songa mbele. Basi utakuwa unaishi kwa amani sana. Keep going mama. Zidi na maisha yako kapate amani.
Labda mimi nikwambie kitu cha mwisho. Jaribu kusahau. Na kubali kuwa dhaifu. Yaani kubali kushindwa, utakuwa mshindi. Nadhani umesikia. Sasa maamuzi ni yako. Sawa. Kwa sasa nimeamua kuwa mshindi. Nitasimama imara. Hata hapa unaponiona hivi hivi nilivyo, sitageuka nyuma. Sitafuta chochote pale. Naone nyumbani. Siwezi tena. Siwezi. Umechagua njia sahihi sana. Na itakuwa ya uhuru kwako. Mimi nikutakie safari njema na maendeleo mazuri ya safari yako utakayoanzisha. Shida nini? Hmm? Una shida gani? Kaka siwezi. Kaka nimeshindwa mimi kaka. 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 Kaka naomba urudi nyumbani. Kaka siwezi. Kaka nimeshindwa. Kaka mwenye amefikia kurudi ala mwanamke nyumbani. Tena lala barabara mimi na lala nje kaka. Kaka siwezi. Kaka siwezi. Lakini mme wangu, kwani usiniache atarudi? Kwa sababu mimi mwenyewe nimeshachoka hapa kijijini tunavyosema. Nyamaza. Hata mimi nilienda kwao. Ila yule jamaa yake mimi sikukutana naye. Na laiti ningekutana naye, basi ingekuwa mambo mengine. Mimi najua mtoto akinyia kiganja huwa akikatwi. Ufutwa. Karibu sana nyumbani mdogo wangu. Asante kaka. Kaka asante. Ndani ndani. Ndikua. Najua mwili wako unakutisha kuingia. Mimi ndo bandari. Sina unyonge kiasi hicho.